bwana, kama kawa, kama dawa. Vipi wewe unayetazama video hii? Kama kawaida, karibu hapa Mizuka Media, your number one entertainment channel. Bwana msanii legendary kutoka Bongo TZ, bwana Joseph Haule aka Professor JAYwamitulinga, nasemekana yuko hospitalini anapigania maisha yake. Habari kutoka kwa Facebook post iliyopostiwa na msanii mwenzake mwana falsafa aka mwana FA, iliashiria kwamba Professor J yuko katika hali mbaya kiafya, kitu kilichopelekea bili hospitali kuongezeka hadi kaenda nje ya uwezo wake. Msanii huyo kwa sasa yuko Tanzania katika hospitali kuu ya Muhimbili anakupata matibabu tangu wiki tatu zilizopita. Ripoti kutoka kwa familia inasema gharama ya matibabu imeenda hadi shilingi milioni 4 za kitanzania kwa wiki moja, ambacho ni kiwango sawa na shilingi 200,000 pesa za Kenya. Ingawa familia inasema anaendelea vizuri na matibabu, ila kwa kasi ya chini sana kuliko vile wangetarajia. Na pigo hili limempiga Professor J miaka miwili tu baada ya kupoteza kiti chake cha ubunge kama mbunge wa kata ya Mikumi kwa tamu moja tu pekee. Alitolewa kwenye kiti hicho na jamaa mmoja anaitwa Dennis Lazaro wa chama cha demokrasia na maendeleo cha Dema Party, ambaye alipata jumla ya kura 31,411 dhidi ya kura 17,375. Kutolewa kwa Professor J kwenye kiti hicho ilikuja kama mshtuko kwa kila mtu, manake kila mtu alijua Professor J lazima arudi kwenye kiti hicho kutokana na rekodi yake nzuri ya kufanya maendeleo. Ila kwa sasa sisi hapa Mizuka Media tunamuombea Professor J kila laheri, ili aweze kupona haraka na apate kurudi kwenye shughuli zake kama kawaida. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, ili kila tunapotoa habari zingine kama hizi kuhusu industry yetu ya burudani hapa Kenya, East Africa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. Ebwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. Ebwana, inshallah.